Welcome back to Mara Diaries. My name is Wahu Kimani. If you're new here, make sure you subscribe, like, comment, and then share with your friends. And if you're very, very new, tuna post vitu tamu tamu hapa. Make sure you hit your post notification bell. Ili kitu yoyote tuna post isikupite, my dear. Alafu, we have a very great topic and sweet topic. I know everybody is eager about it, about Valentine's Day. And I'm not alone. Tuko na mabeshte, as you can see, wataji introduce. Okay. Tuanze huko. Mi upa bayo mi niga naitwa 400. Pale Twitter unanipata kaa YG 400 ama YG 400. Okay. Christine. Mi ni Wakio. Okay, mi ni Marion Rionita Robi. Alright. Tuanze juu ya time. So Valentine's Day ilikuja aje tukapata kuna hii day inaitwa Valentine's Day, as in ilikuwa aje tukaanza kusema kuna Valentine's Day 14th. Kazi remember, unajua sisi tulipata hapa kwa hii society. But kwa research yangu mimi pale, unajua mimi ni mtu napenda research pale. Niliingia pale research pana pale nikaingia mtandaoni. Nikapata Valentine's Day ilianza between the 15th century, 15 AD. Kwa kulikuwa na king anajiita Claudius II. Huyo king alikuwa tunazamuita aje? A bit cruel, alikuwa very msee cruel tu, alikuwa kaka kila sema hivi kisema alikuwa madara. Psychopath is the right word. Yeah, alikuwa psycho because on that day kwa it is according to the Catholic, the Roman Catholic. Yeah, on that day that king killed two men. And then from that day those men were called Valentine. So from that day from that day on 14th February from up to date right, the it's called Valentine's Day. So that's the first research I did. Sijuka kuna mko na research yenu mlifanya. But hiyo ndio research yangu pale mimi nilipata. Christine, unaweza sema tulipata aje Valentine's? Yeah, tumeishi kujua 14. Bila siku ya red. Ati siku ya red. Siku ya red. Siku ya red. Siku ya my gift. Siku ya nice stuff. Tulipata tu, mimi najua tulipata tu. As in ulizaliwa ukapata kuna kitu inaitwa Valentine's and una live tu kujua kuna Valentine's. Robi, naweza sema tulipata madem kwa mmenjo hii Valentine's. Mnaletiwa tu pale gari. Sasa nakumbuka but ni kubwa. Kuna nigangu fulani alipatia demu yake tu. Kagari, kaposhi hivi. Kaposhi, kaposhi kidogo kama gift. Ya Valentine. Alafu bado namuacha. Alafu naweza sema umuhimu wa Valentine's ni nini? Ni nini inatukip? Tunasema Valentine's Day. Ni nini importance yake sasa? Inalingana nyinyi madam, nyinyi mtueleze. Ladies first. Importance yake ni gani? Okay. Valentine's Day. Okay, mimi I think Valentine's Day ni ile siku una appreciate the love or you show affection to the people you love. Exactly. Yoni yo hivyo ndo unafanyanga. Hiyo ndo umuhimu yake kwako ni you show love and affection to the people you love. Hiyo ndo importance yake kwako. Tuko free, ni free country, watu waseme tu ukweli. Ukweli, hata kama ni ya kutest kama unapendwa, just sema. No, yeah, that's what I do. Sasa wewe pale unatumianga mamako rose? No, okay, not necessarily rose, but kuna ile unamuonyesha, unampigia simu kama you are not there with her. Unajua unamtumia M-Pesa kama uko nayo. Basi mko na connection pale na mama. Mko na connection pale. So umuhimu tuseme ni unaonyesha watu unawapenda ni nini? At least mtu ana feel kumbe na kwa nimependa. Ndio sasa. Sasa Valentine's inafaa ikuwe ya unaambia kila mtu unampenda ama inafaa ikuwe ya wasi wako in a relationship? It all depends. By the time ilikuwa na begin, it's all about the community, to those people that you love. But by the time ilikuwa nafika 20th century, it's all about the lovers. Hata mpaka saa hii, 90% the lovers. Because sasa pale ni ule mtu unamfeel, kuna kale ya connection. Inawanga the fourth love, ile unafeel sexual love. Ni romantic, oh ni romantic. Zote ziko sawa. Sasa hiyo ndio sasa. Lakini sasa, okay, yes, inafaa. As in initially ilikuwa inafaa kuwa Valentine's Day siku ya love as in everyone, but hadi sahii inakuwa imefika tu point yenye ni about gifts. Mi najua Valentine's inakuanga about gifts, just hata kama imefika hiyo point ya it's about lovers giving gifts ngapi pale kwenye wow.
You can't all about tricky. Gifts, but yeah, in a bad thing, I'm hungry about gifts. Like, about gifts? Because I didn't. Sikuna venye watu usema in as much as leo ni Valentine's, I mean every day is Valentine's with you. Yeah. But so that's the day utamonyesha I love you through like, a gift. So as in saying when you mefika, yeah. Yeah, about gift. Na mimi pale nilipeleka kupeleka pale kwa chipo mtu bana. Eh, kadet hiyo Valentine. Na ile rose ya plastic. Hapo ndio uwezo wangu nakubali. Talking about hizo vitu juti kwa mwitu, gifts, ni gifts gani hizo unafaa upe mse? Like, jo kuna wanya nasema, mi usiponipe roses. Mfuko, unajua mfuko ninaongea. Sifanyi kazi kwa bank pale mimi. Mzazi wangu own GKA. Sasa pale, sasa ukisama nikupeleke date wapi, na pale umegonga injury, nye ni watch football. Kwa zile tarehe 14 kuna game kubwa. Bebe. Sasa ni gift gani? Ebu sasa tuseme, ni gift gani una, as in, tuna expect, as in, kupeana hiyo day? Na, hiyo ni yenye. Chocolate. Exactly, chocolate, watches, ni gina. Watches. Diamond watches. No, leather. No, Roger dia that Bob ni watch na ni gift. Wow. Na hivyo ni watch. Na hivyo ni kwa single ni siku. Ah, ni kweli. Na leo ana watch. Wewe unaweza kubalia mtu akununulie watch ya 30 bob. Ya 30 bob. Yala. Tukisema watch atumaanishi ati hiyo ya 30. Na maisha ngapi hivi? Ile diamond. Wewe una topic nyingine kwa Kenya. Unajua mmoja tunajichanganya sisi wenyewe. Unajua kuna majuu. Na kuna Kenya. Sisi tuko Kenyans bana. So Kenyans hadi ukipeleka mtu mwambie leo tunakula motora ya 30 bob. Na ni Valentine's Day. Hapo sawa. Ni Valentine. Yeah, imagine. Tena kwa kupeleka kwa mtura. Si ndio? Wewe ni mgeni. Valentine's. Eh. Kwani ni gani hizi zenye zinafazi penwe day ya Valentine? Mama wazika kila. Wau, peleke history kwa pole. Acha huyu atulidie. Wewe hapo umepotia kwa hiyo. Unajua nawauliza something very simple. Ni gifts gani hizi tunafaa tupeane hiyo day? Sina kwanga ile gifts ya your watch. Sasa kama watch yako ni mtura. Hakuna story na worth hapa. Ni worth pale. Hiyo ni very special. So gift inalingana na worth. Unajua kuna wale madem, kuna madem sijui types ngapi, mimi sijui types ngapi. Kuna maslay queen wale madem wa. Na kuna wale sijui wengine tuko ghetto mabro. Kuna working class. Na kuna working class, kuna hustlers, kuna wale beggars, kuna madem bado beggars. Wanajaribu ku... Beggars? Wanajaribu ku fake class. Madem mwingine beggar. Asika muita. Anasema, lazima sitamuita. Tafuta another word. Na hiyo hiyo. Kitu kama hiyo. Hey, gold digger. Hakuna sisi na kundi. Bega ni kama kukiwete bana. Ni huyo bega. Alibana wana fix class. Mtu na fix class. Sume wewe. Pale umeharibu hiyo jina bega. Tafadhali ni gold digger pale. Okay, okay. No offense. Take personal but. Ni gold digger. Okay, sasa hizo gifts zenye zinafazi peana. Ndizo sasa umesema zinalingana na wapi? Unajua. Mathea dem. Unajua mimi pia mimi kama Charlie pale inalingana vile tuna connection yangu na vibe. Zini mna vibe connection. Yo connection. Sasa kama tuseme kama wewe una kongomen treat poa pale. Yeye pale bana pale kwa mulo bana uko sawa. Pale uslay bana umenikikia makucha za Afrika sijui wapi inchi 7. Hauwezi piko unasema utajika hauwezi osha vyombo bana pale. Pale hatuwezi sikizana kidogo. Lakini pale kama una treat poa tuseme hata kama basi pale uwezi osha vyombo lakini pale una treat. Unajua maana ku treat. Ukiona pale kago classic unajua tuza kana ile nguo. Ile nguo ni yote. Ile kiatu ile watch. Kwanza unajua mademo acha ufala. Yaani wewe unanunuliwa gari, wewe unaenda kununulia mtu tai. Chuali, chuali. Hapa na si hadi kunalingana hiyo tai. Ni pressure. Yaani kama tai ni 30k. Tai, tai. Kitu Si tumesema it's according to the worth. Tai, sana ivasi kumoja lafi chafuke. Lakini unajua kulingana hizo gifts zinalingana na expectation yako na lover wako. Kuna hizi expectations zingine, madem tuko nazo. Mimi ni dem. So tuko na hizi expectations. Kuna zile zi. Kuna madem wako na expectations mob. Sema mtu ana expect afanye nini. Apele kwa sijui majuu, sijui afanye wapi. Na ni Valentine's, Majuu? Kuna hizi expectations tuko nazo za majuu. Tuko Kenya bana.
niko Kenya, mimi baby ni nikupeleke pale. Naweza kuwai wapi? Budi kunione nikupeleke wapi? Hata na maybe nikupeleke. Unaona pale tour tupite na gari tukiona yani tupite. Tupite na gari tusiingie na reserve ya Masai Mara tupite. Pale na Porsche tupite hivi alafu turudi. Uangalie tu hiyo view alafu turudi. Hiyo si ni nice. Jioni ni 7 hours tukiwa na wewe kwa gari. Ayaya. Hey, gari. Hapo ni story ya mamu. Taxi ama gari ya kava. Si gari ni mehaya. Unajua okay, mbona basi, hebu basi tuseme sasa ni nini. Ufanya relationships mingi zina break up after Valentine's. Relationships break after Valentine's? Mm-hmm. Hey, after mingi. Too high expectations. Yeah. Mi relationship nimekuwa na Valentine. Unaona ni ile by the way umekuwa umepeleka watu date Valentine's mara ngapi? Mimi kati Valentine's hizi dangani. Hey, Valentine ni kwa tricky. Tricky. Mimi birthday yako niweza kumbuka Valentine. Kwanza vile kuna game. No. Men's conference first. Hiyo si kwa ubaya. Pale tunajengana. Sina kumbuka tu lakini pale tutaona na usiku. Lakini unajua na tunaona usiku nikiwa na pale nakaa. Okay. Kakiatu. Uh-huh. Yani ka gift katamu. So breakups tumesema zinalingana na expectations zenye dema konazo kwa tali yake hindi zinzitafanya. Anakuwa na too much expectation. As in, ulikuwa ume picture kwa mindi yako, everything that you wanted, unajua. Alafu, una consider hiyo siku ni game. Okay. Alafu, unapata hata hawa yuko. Okay. Unamwona venye amesema usiku. Alafu, hata haja kupeleka dina, haja kupeleka kitu yoyote. Okay. Unaweza kuona kwa upeni. Lakini kwa uzuri, naipushingi tarehe 15, unaona? Tunakasukuma pale. No. Tukiwa na pale pesa, tunakasukumanga tarehe 15. So tuseme kitu moja machali. Machali. Msikue hivyo. Ati kusema ati Valentine's Day mnakumbuka siji birthday. Mna hapa mmejilia, women right tupelekeni hata basi yo date bana. Tupelekeni date. Amnanga pesa kwa nini? It's okay. Thanks for your time guys. Mmeenjoy kwa na nyinyi. You such wonderful. At least me open up, bro. Lakini guy mimi na usikugote. Guy, unataka kuni. Ay. Unaona sasa? Pale unalitreat, yani unalitreat. Pale ume open up, at least umejua vitu zenyewe. At least. So thanks for watching. Make sure I say kama hiyo kitu imekubamba, obviously mta like, obviously. Then mshare bana. Mshare hiki kitu ni important. Then make sure me subscribe and then see you next in our next episode. Na usisahau pale Twitter kutu follow bana. Bana. Naitwa 400, Fohani. Na unaitwa nani Twitter? My Instagram. Wakio underscore. Ronita underscore Robi. Yes, don't forget that this is Mara Diaries tuko Instagram. Mtu follow pale. Adi mimi mni follow. Wahu Kimani. See ya.